Bila shaka yeyote mpenzi mtazamaji, ni kiongozi wa chama cha Azimio Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga akiwa ameandamana na viongozi kama Fred Matiang'i, Francis Atwoli, aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, seneta wa Narok Oledama Ole Nkina, Martha Karua na viongozi wengine wengi wakiwemo Eugene Wamalwa. Zaidi ya yote mtazamaji wetu, watu wengi kulingana na ile taswira ambayo tumeweza kuitazamia moja kwa moja kutoka hapa Mombasa, watu wengi wamezidi kuingia na wameweza kufika kwa ajili ya kusikiza na kufuatilia kile ambacho kiongozi wa chama cha Azimio Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga atakuwa akizungumza. Kumbuka Raila Amolo Odinga amekuwa akisisitiza ya kwamba uongozi wa William Samoei Ruto umekuwa na udhalimu mkubwa, na hivyo basi anasisitiza ya kwamba anatarajia kumtoa uongozini na kumtimua kutoka eneo la State House. Zaidi ya yote, kiongozi wa chama cha Azimio Umoja analalamikia hali ya uchumi na ugumu wa maisha wa Wakenya ama wa Mkenya halisi katika taifa hilo la Kenya. Na hivyo basi Wakenya wengi wanazidi kupitia hali ngumu, ni shinikizo kubwa kwa watu wote nchini Kenya kuweza kuandamana ili kumng'oa mamlakani na naibu wake Rigathi Gachagua. Ni taarifa na taswira jinsi mambo yalivyo katika eneo hili la Mombasa. Hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi nikufahamishe, nikupe taswira na jinsi mambo yalivyo, lakini kikubwa zaidi kuganda ndani ya MGN TV na uzidi kusubscribe.